Rendo ya ya, rendo gari munyanja. Rendo ya ya, rendo gari munyanja. Aye. Aye. Rendo ya ya, rendo gano rebaluya. Rendo ya ya, rendo gano rebaluya. Aye. Leo, nataka niende Kamau. Niende nibebe tu mandazi. Nime miss mandazi bwana. Hani nyako ibanze chuma mandazi yanga Kenya kana lituka. Hapa na kuba ana lituka bali fa kutamba kuja tutenche nibe kwa na sawa. Azai? Hapana, ona ni chape lakini usinichape na uchungu bwana. Chape na uchungu bwana.